Nshuing Ring Zanzibar ni msemo wa Kijapan ambao unasema usimwamushi aliyelala, labda amelala uchi. Welcome, welcome to the show. Hapa ndio Wafula TV, tutakuwa tunakufanyia hivi each and every Thursday na Tuesday saa 2 usiku YouTube maze. Usisahau ku subscribe hapo chini. Na leo nakwambia show ni moto kwa sababu I have enough vegetable to jump. Yani namaanisha nimetosha mboga kuruka. Hako nikabaya. Get it? Okay. Mimi nilikuwa na imagine Yesu angekuwa sahi. Okay, kitu sikuangi shua nayo. Mimi sijui time yenye Yesu atakuja. Sijui wiki yenye Yesu atakuja. But kuna kitu moja niko shua nayo. Place Yesu atakuja. Yesu atakuja Githurai. Si alisema atakuja kama mwizi. Imagine Yesu angekuwa saa hizi. Ati mama ya Yesu anamwambia, Yesu, nimekuachia kuku kwa fridge. Hiyo kuku ukule. Usifufue, wewe uko na powers. Ama huyu bado mama Yesu anamwambia, Yesu, nimekuachia maji hapo uoge. Usitembelee juu, last time ulitembelea juu. Lakini kuna kitu moja imetenda watu. Corona. Hii corona imetenda watu wengi sana. Mimi najua kuna 5 years to come, kuna kamtoi mahali katakuwa kanaambia mama yake, mami nataka kuona daddy, kwani sinanga daddy? Then mama yake anamwambia, what, hebu nyamaza, pia mimi sijui baba yako ni nani, huyo daddy simjui. Mama, kwa nini umjui? We, wakati tulikuwa tunaenda kukununua kwa supermarket, baba yako alikuwa amevaa mask. We, corona ni mbaya. So, nikikumbuka vizuri kuna huu beshte wangu. Hii story, by the way, lazima niwaambie. Kuna huu beshte wangu netanguwa Vero. Ushiona Vero? Ni mchana mwingine anapenda kula sana na kuanga ameunga na ishi dedero. Huyu Vero man, nakuambia kuna siku amekuja kwetu, akaiba 50 bob ya noti. Akaenda nayo kwao. Ghafla bin mvua, kufika kwao, akapata pia kwao kumeibiwa 50 bob. Sema mama yake kumpiga search. Kumpiga tu search hivi. Akatoka na noti ya 50 bob. Kumbe wewe Vero ndo unatuibianga huku, si ndio? Hapo ndipo kiliumana Vero ikabidi amesema, "Mom, hii sio yako. Hii ni tasho yangu. Pia mimi nimeipa." Ushawahi pigwa na mama yako hadi ukachanganyikiwa ukamuita brother? We. Okay, unaweza tuma text kwa our show 0798-726-144. Unaweza tutumia text utuambie any big up enye unataka, ama any text enye unataka wa Kenya wasikie. Hapa kuna mtu anajiita kijana mshairi kutoka Ruaka. Talking about corona, anasema ati mbona wa Kenya mnavaa mask za vitenge ati mnazuia corona, na ilhali mtu amevaa toja ya jeans akipollute the air hajawahi zuia kasinuke. We. Hii Kenya nakuambia kuna masavage kuruka. Tuende kwa tabia za watu wa matatu. Kila mtu amekuwa akicomplain, oh, ati makanga sijui nini. Kuna maslay queen nimekuwa nikisikia ati hawatakagi kukaa viti za nyuma. Ati slay queen anakuta makanga anamwambia, mimi ni mgonjwa, siwezi kaa kiti ya nyuma. My sister, nani amekwambia kiti ya mbele kuna daktari? Pia kuna hawa watu wengine ati umekaa na yeye hapo na bado anachokora simu yako. Hata umjui, umeshika simu yako hivi, unaangalia picha tu, unasikia amekwambia, bro, hiyo picha umeweza. Unaamua kuscroll next. Unasikia amesema, bro, hapo ni wapi? Mtu kama huyo anaangalia picha zako anakuuliza hapo ni wapi? Muangalie serious na macho. Muambie hapo ndipo coffee utoka. I hope you enjoying the show. Najua mnashindwa ati mbona show leo iko imeshika hivi. Before nianze show lazima nikule mayai. Ndio at least hii show iko egg zelent. Get it? Tukimalizia manze,
lazima niseme big up kwa kila mtu hapa hivi. Big up director wangu hapo anaitwa Peter Peter Azam, ukitaka unaweza muita Peter Mwirore. Nimekuwa your host hapa hivi Wafula Peter Menti. Show next manzee nakwambia tunakuletea moto. Itakuwa moto hadi kuriko hiyo nini yenyu. Wewe. Of course nakwambia subscribe hapo chini. Ako ka bell kako hapo. Karing at least ndio ukipata notification za hii show. Nataka kukuacha na msemo moja wahenga walisema. Ukiona cha mwenzako kikinyolewa, jua lilipo mbele yako. Of course. Tupatane finali wewe.